Don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, and turn notifications. Okay, chat TV, we have updates for most popular league from different parts of the world. So make sure that you get in touch with us by subscribing so that you can miss most of video which are coming out there. Thank you. Kama wewe ni mdau wa michezo, basi upo sehemu sahihi kwa habari kem kem za kimichezo, kuanzia matokeo ya ligi mbalimbali, msimamo wa ligi mbalimbali, pia matukio ya msingi kama wafungaji wa mabao, wachezaji waliocheza lafu hatari zilizopelekea kadi nyekundu, matokeo yote ya msingi kuanzia ligi kubwa kabisa duniani, ligi kama ya Uingereza mpaka ligi za hapa Afrika. Hii yote ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kile akipendacho. Cha msingi ni kuwa karibu na sisi ili usipitwe na tukio lolote. Cha kufanya, bonyeza kengele ili uwe wa kwanza. Pia jisajili kabisa ndani ya Chat TV bure kabisa kwa kusubscribe au kubonyeza maandishi mekundu. Huo ndo ujumbe wangu kwa leo. Karibu tena, enjoy Chat TV.